tuzungumze ile sheria ambayo imepitishwa mbaya ambayo inaongeza ushuru tuitoe. Ukienda Rwanda sukari iko 140 kilo, Kenya iko 250. Sasa tutaweka nyinyi kwa gari tuwapeleke Rwanda mnunue sukari ndio mrudi? Hiyo inawezekana kweli? Si turudi bunge tuzungumze, tuseme ile sheria itolewe, maisha irudi chini. Hiyo ndio baba anapigania. Halafu jana Ichungwa amesimama anasema upande wa UDA nyinyi mmefurahi na maisha ikienda juu. Ni namna hiyo? Kwa hivyo tunamuomba Ichungwa mheshimiwa ajue kwamba wananchi hapa maisha imekuwa ngumu. Na tusifanye mchezo kwa maneno ya mazungumzo. Baba ametoa nafasi waweze kukaa wazungumze. Kama ni mitambo kufungua, kama unajua hauna kosa, kuna kitu tunaita audit. Kwa kila kampuni iko na audit. Kama hakuna shida, fungua watu waangalie. Kama ulishinda, sawa. Kama hukushinda, baba atatuambia tufanye nini. Tuzungumze juu ya kupunguza gharama ya maisha. Wakati wa kampeni ilikuwa inasema oh mmepandisha bei ya mafuta, oh ushuru. Haya, kampeni iliisha, umechukua usukani. Kila siku ushuru juu. Mafuta, unga, sukari. Baba, watu wasikutishe. Sisi kitu ambacho baba anapigania ni kwamba kukue na inclusivity. Kukue na inclusivity katika nchi hii. Imebaki siku 24 turudi kwa barabara. 24 days turudi kwa barabara. Kwa sababu hao watu vile wanaendelea wako na mchezo. Hawako serious na maisha ya Wakenya. Lakini tukakaa bunge kwa sababu tunataka tufanye nini? Tuwasaidie. Lakini hii bill ikapita. They went to court. Court ikapitisha. Saa hii wanasema hizo pesa wanakata miezi mbili. Already we are not satisfied they take for 1 month. Sasa wanataka kukata miezi ngapi? Mbili. Na lile tunawauliza, wakati William Somoi Ruto mimi nilikuwa ofisi yake, tukizunguka huku tulikuwa tunawaambia ni bottom. Tuliwaambia ni bottom. Yeye ameingia kule, ameona wale mko chini mlifikisha yeye kule juu hamfai. Yeye ameanza kuongeza ushuru, ameanza kuongeza bei ya mafuta. Na tukikaa tukisema tunataka kuzungumzia mambo ya cost of living, anasema tukikaa kuzungumza mambo ya cost of living hatutaki kuongea. Amukutoka kama wachinga, kwa sababu hatuna wachinga Kenya. Mulitoka kama watu wanajipigania ili mupate haki yenu.